Kimoja. Kama mtakuwa wajinga kabisa. Mimi nilipigia Ruto kura, nikiwa mimi naunga Ruto mkono kutoka hata wakati alikuwa na kampeni alikuwa Ruto, lakini saa hizi the way anaanza kureact, amechukua Kenya ni kama ni watoto wadogo. Ameanza kudanganya mama already, ameanza kupiga siasa ya 2027. Si alikuwa anasema mama mboga? Umeiona mheshimiwa Ruto akuja kuona mama mboga hapa? Ninyi wa mama saa hizi natakana penye mko mwerevuke. Asikuje kuwatumia nyinyi, mkuje mpee kura mpitishe tena 2027. Nasema ati anataka kuongoza na wamama. Hiyo haitawezekana. Sisi wanaume tuko na sisi ndio tutaamua. Ukiwa na mke unaambia mke wako tunaenda kupigia mtu fulani kura, sio mheshimiwa Ruto, na itabaki ni hivyo. Na mke akikataa anasema anaenda kupea Ruto juu amesema atapewa mama. Tutajua venye tutafanya. Msikubali hiyo maneno. Already ameshaona wanaume ni kama wameona mbele, anataka kutumia wamama. Anaambia wamama kwamba tutawaweka kwa serikali. Mama sio wako ready kwa serikali? Tutuko na women rep. Order please member. Yeah. There's a question from my fellow member. Yes, bring that question. The speaker niko na swali. Members amesema alipigia Ruto kura 2022. Nataka aelezee Ruto kwa sababu Ruto ataona hii maneno. Yes. Ile video niko lazima Ruto aone. Yes. Nataka uelezee wananchi Kenya mzima wakati ulipigia Ruto kura 2022. Saa hii ni nini umeona mbaya kwa Ruto yenye ukuona hiyo wakati yenye umebadilisha mawazo utapigia mtu mwingine kura kando na Ruto, unasema Ruto ni mbaya? Ni nini umeona mbaya kwake saa hii? Yes. Wakati mheshimiwa Ruto alikuwa ana campaign 2022, kuna manifesto alikuwa ameweka na kuna mambo ambayo alizungumuza wakati wa campaign, na ile mambo yote yenye alizungumuza hadi wa sasa bado hajatenda. Ameanza kuzungumuza mambo ya 2027 kusema kwamba nataka kuweka wamama kwa serikali. Yeye ndio tumeanza kuona kwamba kuna porojo hapo juu. Kama alizungumuza 2022, saizi ni wakati angefanyia wananchi kazi kwanza, amalize ikifika 2027 ndio atoe mwelekeo mwingine. Saizi ameshaanza kusema 2027 natoa deputy fulani, nataka deputy mama. Na hako na debuti wake saizi, si waungane pamoja na yule debuti, wafanye kazi, wafanye wananchi kazi, ndio 2027 ikifika, tujue ni mwelekeo upi atachukua. Saizi sisi tunataka manifesto ambaye aliweka. Wakati alikuwa akitembea akisema mama mboga, sijui mama fulani, hajatendea mama mboga. Sasa amesharuka anasema nataka wamama kwa serikali. Na serikali ya sahii wamama wako, tuko na women rep, tuko na wanawake kwa serikali. Mbona asifanye kazi na wenye wako saizi, ndio 2027 ikifika aseme nataka kuongezea wengine. Hilo jambo ambayo mheshimiwa anataka kutumia, aache kuchukua wa Kenya kuwa watu wa pumbavu. Na aache kuchukua wa Kenya kuwa watu wajinga. Sasa hizi ni wakati ya kufanya kazi, ufanye kazi. Na kama hautafanya kazi sasa hizi, 2027 tutageuka tuende mahali pengine. Na ukitimiza bado tutasimama na wewe. Hiyo mada nimemaliza. Naenda mada ya pili. Mheshimiwa Gachagua kusimama kama president na mchukue Kalonzo Musyoka kama deputy wake. Kalonzo Musyoka mahali huko. Nyumba ya Azimio already imeshaanza kuonekana ni kama haina msimamo. Wewe huko Azimio. Badala muunde mambo ya Azimio, muungane muendelee kupanga mikakati ya 2027. Mshaanza huyu mara anataka na Joho, mara sijui huyu anataka na fulani. Hiyo already mnaanza kuchanganyikiwa, na ndio maana bado unaona sisi tutakuwa imara na Ruto tukiendelea mbele. Msipojipanga na nyumba yenu, hakuna mahali mtaenda 2027. Mimi nimemaliza mada yangu. I want to be very brief and precise, and I have a very big question to Mr. Ruto. My question is, Mr. Ruto, what wrong has Rigiji done?